Unajua huyu tunapaswa nipigie, natupigia. Hakuna kukaa na yeye ati unakaa na yeye sana. Toko form? Form 1. Nichukue video hii. Na hii. Hii yote ni bangi. Nimeshonelewa. Wewe uone nimeshonelewa. Kocha msiguzi hapo. Nitakupiga wewe. Nimeshonelewa kabisa na shindano na kila kitu. Yes, mzee habari yako? Nzuri sana bwana mzee. Eh. Ninaona kutaongea kwa simu. Nimeleta msichana. Umeleta msichana? Eh. Ana ndekeka kidogo tu. Okay. Nani mwingine ako nayo? Eh? Yule pewa na nani? Yeye bangi yote. This is a police case. Hivi police case.